Wadau, kuna vitu tatu huwa zifichiki hata ujaribuaje. Number one, ukuwa kikohozi. Manzi ukiwa na kikohozi, unajaribu kuikaza. Hiyo ndo time inatokeanga. Number two, ukuwa mapenzi. Unajaribu kuficha mpoa wako, unajaribu kutuonesha vile wewe ni gangster, uwezi kuwa in love. Kidogo kidogo tunaona tu na smile kama mshenzi na simu yako umeanza tu unasikia zile makome sana una glass kwa hizi. Number three, ukuwa kitu inaitwa umaskini. Manzi umaskini haifichiki. Alafu inakuanga ni kama na shindano, unakutana na msi anaanza kuambia we hata ni maskini kuniliko. Na hadi huyo mse unajua ni maskini kukuliko, hiyo time na kuchekelea mbaya na kuita maskini. Hey, lakini ukitu kwa mentality ya maskini. Na usikubali kuwekwa kwa hiyo bracket mdao. Unaona? Kama mwingine akianza kuambia ati wewe ni maskini hauwezi afford show ya Beyond Silence, mwambie uongo. Actually chukua tao yako na ulipie kuja show. Mwonesho we si maskini. Yo kitu ni mentality. Na we si maskini mdau. Sawa.